Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahidul ahad al-farad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ni mengi ya kuzungumza, lakini jana pia nilizungumza machache. Lengo la kuja Mombasa, kuja kuchukua hii timu ambaye mara nyingi kutembelea katika dawa nyumbani kufikisha ujumbe, lakini nimeshindwa kuyavumilia kwa sababu kuwaona watu ambaye tunaswali pamoja wametoka katika Uislamu wametani, kisha nakujiwa na jopo la kanisa niambia hawa walikuwa na wao kana msikitini, saa hii wenzetu wako ndani ya kanisa. Waislamu ni kitu gani ambao walikupatia mpaka inafikia mahali kumwelimisha baba yako? Babako ni kiongozi wa kanisa, hasa wewe ni mtoto wake. Hasa babako ataambia watu nini ndani ya kanisa kama mtoto wake yuko msikitini? Njoo rudi nyumbani. Hawa walikuwa wameritaji. Kwa nini? Msikiti uko sehemu ya Mitini. Mitini ni between Mutomo na Kitui town kwa ndani. Walienda wahisani baada ya kutolewa haki na msichana mashallah ambaye ni wa kusilimu, baada ya kupatiwa nafasi yake katika urithi wake, akasema hii nafasi yangu naitoa fi sabilillah kwa msikiti. Ule msichana kwa maradhi ndio sababu ya kutoka duniani, akafa. Imamu akaachiwa msikiti, hakuna mtu kumwangalia. Msikiti umeenda sasa hivi ni mwaka wa 4, msikiti umefungwa. Waliote ripoti kama hii ni watu tabligh. Nikaenda pale mwenyewe nikaurekodi, ukiingia kwa YouTube yangu nikasasaka Da'wa TV utaona ile nimeelezea pale. Nikaurekodi nikiwa pale ndani, ikabizile kisahafu na Qur'an kwa pale ndani zimejaa vumbi, milango imeisha. Ukinyesha kidogo wale jamaa bodaboda wa Kristo, ukinyesha imekuwa ile ndio shenja kujificha, wanakulia mkukaa ndani na kisahafu. Nikaenda nikazikula zile misafu nikazibeba nikaziweza kwa ofisini hapo kwa shehe. Sababu ya heshima ya Qur'an. Hili jambo mzito wa Uislamu. Msikiti unafungwa vipi? Hajakuwa Waislamu hapo. Ndio kama tafanya, hakuna sehemu Uislamu uliingia kitambo kama kitu. Hakuna sehemu kitu Uislamu uliingia miaka zamani 1821. Uislamu wa Arabu uliingia kitu. Lakini dini wakaacha nyuma, wakaeka biashara mbele. Ndio tatizo. Na ukikuta sehemu ambayo katika familia Kikamba, Wakamba wamepata Uislamu kidogo, kuna kijana wa Kiarabu kapenda msichana pale, baada Uislamu kwa sababu ya kuingilia hapo. Lakini sio dawa. Na hapa ndio Uislamu tunafeli. Hapa ndio Uislamu tunaangukia mtihani. Kwa hivyo watu wanajenga msikiti kwa kauli ya hadithi kweli. Ukimjengea Allah nyumba duniani ambayo ni msikiti, peponi na kujengea nyumba. Lakini makusudio ya msikiti ni nini? Si jambo hili msikiti hapa Karani ingejengwa na iache watu wasikuje kuabudu, ilikuwa haina faida. Lakini faida patikana ni watu wapatikane kufanya ibada ndani ya msikiti, sio kujenga msikiti uache. Sheikh amezungumza jana hapa, watu wanakuwa ni badalani kwa sababu ya pesa imekuja, ijengwe msikiti, ipigwe picha, waonyeshe wenyewe, watu waondoke, lakini hakuna harakati inaendelea. Inakuwa ni aibu. Kwa hiyo nimekuja hapa rasmi, nimekaa na viongozi wangu, nikiwa ni amiri hapa, wako tayari kunipatia support kwa ajili ya dawa kule nyumbani. Wanajua katika Uislamu tuwarudishe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimesimama mbele yenu. Kama vile Sheikh amesema, tumwogopeni Allah. Wallahi kama si kuwa na mahaba na dini. Na baada ya kusilimu alhamdulillah, nikakaa na baadhi ya mashehe, nikaelewa Uislamu. Sidhani kama mpaka leo niko ndani ya Uislamu. Kwa yale ambayo nimepitia dini ya Uislamu, nimepitia makubwa kuhusu hii dini, lakini nafanya subira kwa sababu kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusu imani yangu. Kwanza sema hivi, wakati mmoja niwakumbushe, nisungumza kidogo mawaidha katika msikiti hapa Mombasa kule Omitao. Nasungumza nikamaliza, tukaondoka. Sika pale nje kwa wazee wawili wamekaa, nasungumza pale. Mmoja akamwambia mwenzake, mashallah, huyu ni kijana wa kiongozi wa Kikristo kutoka Kitui, amesilimu mashallah, na kule kwao ndio amiri anaongoza upande wa dawa. Ule mzee akamwangalia, akaniuliza wewe kama gani? Kama mimi Mkamba. Akatingisha kichwa namna hii.
Nini? Akasema kama anakuwa amiri wa dini ya Kiislamu, hiyo dini imeelekea mabaya. Sasa niambia haya maneno yamfikie mtu ambaye hana imani wala hajui Uislamu wake. Mtaona kwamba mimi katika Uislamu mimi si mahali pangu, hii dini kuna wenyewe. Kwa hivyo hapa niko by mistake, lakini kwa kuwa nimekaa na Waswahili, najua Uswahili, najua Uislamu. Kwa hivyo haya maneno haitanitoka kwenye moyo, kwa sababu najua kuna Uswahili na kuna Uislamu. Sasa mtu akichukua Uislamu kaeka mbele yangu, najua huu ni Uswahili. Ukitaka Uislamu, najua huu ni Uislamu. Kwa hivyo Uislamu msafara wala kijalia Jumatano, naombeni uniunge mkono. Hata kisilimu mtu mmoja kwetu ni faida. Wasilimu wengi, sisi ni kufikisha moja, kuteremsha hidayah. Asilimu mtu ni kazi ya Allah, sisi ni kufikisha peke yake, ndio kazi ambayo tumepatiwa. Na mimi nikasema hii lawama nitawaachia Waislamu, nitawapatia Waislamu, na Allah ashuhudie niko ndani ya kibla ambaye Mtume alisimama ndani ya kibla hii. Allah ashuhudie kwamba mimi nimewafikishia Waislamu. Kule kwetu msikiti umefungwa na watu wameritaji, nahitaji nguvu kwa ajili ya kupeleka kule. Kwa hivyo kama itakuwa sitaweza kufika, sitaweza kusikiliza jambo kama hili, itakuwa kwa Allah lawama nishamaliza, kwa Uislamu nishawafikishia kizito ambacho kule. Madamu ndugu zangu wameniunga mkono, wako tayari kuacha familia zao na nyumba zao, tuondoke pamoja, wewe Muislamu tabaki wapi? Kwa hivyo kuna vijiji vitatu ambavyo nimetarget: kijiji cha Mitini, kijiji cha Mula na kijiji ya Kisasi. Kisasi wengi wanajua kiingia, wanapita hapo wakielekea Kitui Town. Hizi ni vijiji vitatu, kila kijiji wiki moja. Baada ya 20 weeks warudi huku, niendelee mambo yangu kule nyumbani inshallah. Waislamu wa Bakarani, niko tayari inshallah. Waislamu wa Bakarani, niko tayari inshallah. Kuna shida kumerudi chini inshallah. Tayari inshallah. Dungeni mkono. Wallahi kama wazee wangekuwa ni Waislamu, wazee wangu, singeonekana mbaki, singeonekana wewe. Kwa sababu gani? Allah amewapatia dunia, Mungu amewapatia dunia, lakini dini hawana. Na mimi kusema na hii kauli, na mimi kwenda kuonesha Waislamu ile neema ambayo tuko nayo. Wengine kama sisi hatukupata ladha ya dini ya Uislamu, tumeipata aliyakuwa uzee umeingia, nywele imeshaanza kualika, ndio tunapata ladha ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miaka yetu imeishia katika ujahiliya. Nakwambia 1998, 97, 99 naendesha RAV4 wakati niko barabara, nimetoka Dar es Salaam University, ndio napata kanisa nikiwa niko Jamse. Kusilimu kwangu ni 201. Kibaki anaingia kwenye madaraka, ndio naingia katika Uislamu. Alhamdulillah, Allah amenijalia mtoto wangu amehifadhi Qur'an kwa miaka 7, mtoto wangu wa kwanza. Sasa yeye niambia nilikuja kule Ukambani, akaleta dawa. Mmoja katika waliosikiza ikawa ni mimi, nimesilimu. Leo nimeswali hapa, Maghrib alinisilimisha na nikiwa thawabu zangu wasijapungua. Yule mtoto wangu akisoma Qur'an aliyenisilimisha ameandikiwa thawabu za mtoto hazijakombola zake zipo mpaka siku ya Kiyama. Hii ndio sana kitijani ya Uislamu. Tunafaa ukimbilie, hatujui kesho itakuwa namna gani. Maybe hii ndio sala yetu ya mwisho baada ya dakika 30 ni sala moja, hatujui tutakuwa tuko wapi. Utakuwa mgeni wa nani unakuelekea huko? Uliokula iko ndani ya akaunti si ya kwako, ili umewekeza kwa ajili ya Allah, hiyo itakutetea siku ya Kiyama. Naombeni Waislamu kwa ajili ya Allah, bali sasa ni kubwa. Na itakuwa ni kubwa kwa sababu ni nyinyi tu ambayo mnataka kutupeleka kule na baadaye mundi kiweze kurudi hapa inshallah, bila mambo kama kawaida. Almost 45,000. Saa hii gari hiyo kuja mafuta hapa ni 10,000, mpaka ifike nyumbani ni 10,000. Tuliambia mafuta mahali kufika. Kama kuna Muislamu anasema mimi inshallah katika safari ya kwenda tangi moja na ngapi inshallah, anyoshe mkono. Gari iko hapa nje, dereva yuko hapa, funguo iko hapa inshallah. Gari inaandikwa Jumuiya ya Uislamu. Ni Uislamu ametoka bila. Iko hapo kwa petrol station. Tena tumebaki hapo hapo. Inshallah tupatie funguo sasa, hiyo gari ianze inshallah. Tuchukue jambo lingine. Unaye Muislamu asema mimi inshallah, hiyo ya kwenda, hiyo funza kingajaza inshallah. Yuko Muislamu asema hiyo kwanza ya kuondoka, gari iko pale nje kwa petrol station na imepakiwa hapo. Useme inshallah hiyo ni achie. Hiyo safari ya kwenda kwanza nasimamia mimi inshallah. Yuko Muislamu.
anasema hiyo mtasimamia inshallah, atajaza hiyo gari mafuta inshallah. Yuko Muislamu aliyojaliwa, basi tuko